vya wanahabari wenzangu wakiwemo Alan Nuchanda pia kutupa hisia zao, hasa wa Kenya wakisubiri kutajwa kwa mgombea mwenza katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, ambao hivi sasa wanajiandaa kutangaza jina hilo muda wowote tu katika majengo ya majumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi. Na vile vile tunasubiri kusikia kutoka kwenye chama cha Wiper ambacho pia kimeitisha mkutano na wanahabari, na watatuarifu na ujumbe ambao walioko nao mapema hii leo ambao utakaokuwa bila shaka utakufaidi popote ulipo kuhusiana na siasa inayoendelea kupigwa hapa nchini Kenya. Hata hivyo, mtazamaji, tukisubiri hayo, kuna taarifa zingine ambazo zinaendelea kutokana na matukio mbalimbali. Na mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 15 kutoka sehemu ya Ilbisil, kaunti ya Kajiado kule, amewasilia ama amesalia kuwachunga mifugo baada ya kushindwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na ukosefu wa karo, licha ya kuzoa alama 398 kwenye mtihani wa KCPE. Rodelix Mino, ambaye alipata barua ya kujiunga na shule ya upili ya Lenana, anaona ndoto yake ya kuendelea na masomo ya sekondari haitotimia kutokana na ukosefu wa karo. Mamake mzazi, ambaye hufanya vibarua, anasema hana namna ya kumsomesha mwanae. Iwe na utaratibu ambao utasaidia watoto kama hawa. Maana sijui mtoto kama huyu na wengine wengi, labda ambao wanahangaika wazazi wao hawana uwezo wa kuwasomesha, mwishowe na ndio wangekuwa faida kubwa kwa taifa letu, wanapotea. Kwa hivyo ningeomba serikali, tafadhali tazameni mtoto kama huyu. Amepata marks nzuri 398, lakini mpaka saa hii wenzake wako shule. Yeye hata tukikutana ni bia tu pastors jaeda shule, sijui nitaenda lini. Mimi ni mzazi wa huyo kijana. Amejitahidi sana katika mtihani wake wa KCP. Amepita na marks mzuri. Lakini maisha imekuwa ngumu kwa sababu hata vibarua hakuna. Natafuta vibarua na kosa, hata wanalala njaa. Maisha imekuwa ngumu. Kijana mwenyewe halali, analala tu kwa vitabu akisoma akimisa mom, kwani mimi tu ndio sitaenda shule. Namwambia tu tungojee Mungu atatenda. Hata mimi mwenyewe siku hizi sipati usingizi. Nalala usiku mzima nikilia. Kifikiria tu mtoto wangu atapotea juu ya kukosa masomo. Niliweza kujitahidi kwa mtihani wa KCPE 2021. Nikapata 398. Sasa hadi leo sijaenda shule. Tunapitia shida mingi mimi na mzazi. Ana pesa za kunipeleka shule. Niko nyumbani hadi saa hizi.